wananchi. Leo nimesimama hapa kutangaza rasmi asimama kiti ya ugavana hapa Kajiado. Leo nasimama kama gavana. Nikishia report gavana Ole Kidenye kuwa kuna competition. 2017 ni lazima nishinde kiti. Nimependa kana mke wangu kufanya campaign. Wananchi, kila mtu ndamwekea reli kwa boma yake. Nikipita immediately, si mnanijua? Si mnanijua? Nani mtanio chama? Lazima ninyi wote mpige kura.